Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tunaenda kuandaa pishi la sambusa za nyama. Sambusa zetu hatujaweka vitu vingi sana kwa sababu wanakula na watoto. Pia naomba unisupport kwa kusubscribe. Sufuria nitaweka nyama, chumvi, pilipili manga, kiungo cha nyama, tangawizi na kitunguu saumu. Kisha nitachanganya. Nimeweka viungo nyama ikiwa bado haijachemka kwa sababu hii inasaidia viungo viingie vizuri na kwa urahisi. Nitachanganya nihakikishe nyama imeingia viungo vizuri. Nitaipika nyama yangu mpaka nihakikishe inakauka maji kabisa. Nyama ya sambusa inatakiwa ikauke isiwe na maji. Pia usiache kukoroga kwa sababu hii inasaidia nyama kutoa madonge donge yanayoshikana. Nyama yetu ipo tayari, nitaiepua, nitaiweka pembeni ipoe. Nyama yangu ikishapoa lakini isiwe ya baridi sana, nitaweka carrot, kitunguu maji, hoho. Kisha nitachanganya. Hizi mboga mboga zitaiva kati na kaanga. Manda yangu hii hapo. Manda ndio hiyo na pia nimeifunika. Nitakata katikati. Kisha nitaanza kuunganisha. Gundi ni maji na unga. Nitaanza kutengeneza sambusa zangu. Nitaweka nyama kisha nitaanza kufunga kama video inavyoonyesha. Nikimaliza nitaweka pembeni. Nitarudia kufunga kwa sambusa zinazofuata. Nitaweka video jinsi ya kufunga sambusa hatua kwa hatua. Sambusa zangu ndio hizo hapo, zipo tayari. Pia hakikisha unafunika manda na sambusa muda wote. Nimeweka mafuta jikoni yasiwe ya moto sana, nitaanza kuweka sambusa zangu. Kisha nitazigeuza. Sambusa zangu zikiwa za brown, nitazitoa. Sambusa zimekauka vizuri. Nitarudia kupika sambusa zilizobaki kwenye mafuta ambayo sio ya moto sana wala sio ya baridi sana. Nitakaanga, nitageuza. Hakikisha manda na sambusa unazifunika. Hii inasaidia sambusa zako kutokukauka kabla hazijakaangwa. Haya, sambusa zetu zipo tayari, tunaipua. Sambusa ni tamu sana. Pia naomba usiache kusubscribe, naomba unisupport, nitashukuru sana. Asanteni kwa kuangalia video zangu. Sambusa ndio hizo hapo, zipo tayari. Unaweza ukala zenyewe au unaweza ukanywa na chai, yani utakavyoamua wewe mwenyewe. Na nyama imekauka vizuri sana.